Jamani tuko nyumbani hapa tunafanya dua ya pamoja familia. Mwenyesha mama yetu na baba yetu wako hapa. Mwenyezi Mungu awape uhai mrefu na hali, awape afya. Na endapo mtapata kadri mwisho basi mpate mwisho mwema. Na nilipofika nilipokuwa Makka, hiyo dua nilikuwa nairudia kata wa kata. Afya, amani ya moyo, ghilla nafsi, amani ya moyo. Ukuwa na amani ya moyo tabia shingi 20 una haja na kuweka na kuendelea. Na Mungu akupeni uhai, Mungu akupeni mwisho, awape mwisho mwema. Anasema ataomba hela. Ile mlikuwa shahidi, ndio shahidi. Na wewe ile dola 100 ni ya mama. Mama utakuta na kwa laki moja, dola 100 laki tatu. Yeah. Hapa ndipo na Asha usome. Na Asha alikuwa anasema kuna picha sizitaki kuziona TikTok. Nilishakwambia. Nasema tena hapa leo, sizitaki kuziona. Na sipo na mpote kwa uchafu wa mfungo. Mama kija, mashavu ya kwa sasa hivi amejirekebisha, amepunguza kulalamika. Ndio wewe kwa. Mashallah, na hela ya kuwa tunafanya mchango sisi nyumbani. Kutoa safari. Niko na kijana huyu sasa mtoto wetu huyu. Kimpalana hapa na pale. Tajiri hapa, huyu ndo tajiri, mtu wa kwanza kupanda ndege. Yaani mtu wa maana kabisa Mungu. Katufungulia daraja wewe wote tukapanda ndege na sisi. Numba out accessory, tajiri. Aje. Kai na mwenye ujichukue wakuone meneja wangu na chapu. Yeye ndo kafungua njia. Eh, huyo ndo machapu. Meneja wangu, ukimsaki mkono ndo kubaki hapa. Jamani, Jamani, Jamani. Na kati ana chino lakini baliko na mama yake na babake. Vijana na wakumbusha. Baraka zinatoka kwa wazazi hawa wawili hawa. Vichwa hivi viwili ndio baraka. Huyu ujanja wake wote, mbwembwe zake zote. Lakini hapa kachukua maneno na watunza wazazi wake. Chino mdogo wangu, mama mbele ya mama yako na babako, nipe hela sasa hivi unapata sana hela. Nipe hela, wazazi washakufungulia wamekupa baraka. Nipe hela sawa. Namba yangu unayo tuma. Jamani watu maarufu, mnapopata visenti wahudumieni wazazi wenu, kaeni karibu na wazazi wenu wapate faraja. Usione aibu kumleta mzazi wako. Mama yake Chino huyu hapa. Na msalaba wake. Hajaja mjini kubadilika. Maana wazazi wengine nao wakija hapa wanavaa vimini, lakini mama yupo kwenye utaratibu. Baba huyu hapa. Wana msalaba. Maana yake hofu ya Mungu wako nayo. Chino umekaa kwenye nani? Na baba umemmsikia, hataki wanawake. Achana mambo ya wanawake. Pesa usicheze kamali. Pesa zako zitunze. Usipate eh? Sawa. Niko na Chino hapa. Hana. Watu wa maana kabisa na wazazi wako. Watu wa maana. Hana. Eh, bibi. Haki. Anaitwa Haji Mwijaku. Haji. Haji Mwijaku. Kulberi. Very nice, healthy. Call me DC Mwijaku. Hala. Habibi. Welcome to Saudi Arabia. Welcome to Jeddah. Welcome to Makkah. Yeah. I'm from Saudi Arabia. Jeddah to Makkah. Hala.